Hello, hii ni Manye Media. Leo niko na mwenyekiti wa ngome ya wazee ACT Wazalendo, mzee Yasini Mohamed Gumsani, mzee wa mchele robo nazi nane. Mchele robo nazi nane. Tutazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa yake ya ngome ya wazee baada ya kuteuliwa tena kwa mara nyingine kuongoza wazee wa chama cha ACT Wazalendo. Yeye kama mzee Yasini amejipangaje na kundi la wazee kuwasaidia wazee na mambo kadha wa kadha? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za mchana? Nzuri tu. Unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri. Na niko poa kwenye ofisi yetu hapa ya makao makuu ya ACT Wazalendo. Tuko hapa, karibuni sana. Kwa nini mchele robo nazi nane, mzee Yasini? Mimi kimsingi nilikuja Dar es Salaam 1968. Na asilimia kubwa watu wa Dar es Salaam huwa wanapenda sana kula ubwabwa. Na mchele robo nazi nane ili ni jina la umaarufu tu, kwa maana kwamba wazee sisi lazima tuwe na majina ya utani. Haya majina ya utani, sababu kama nishakuwa mimi ni mzee, wajukuu zangu watanitaniaje? Lazima kuwe na majina mengine ya utani, lakini hiyo ndio inakuwa kama vile nickname yangu ya wazee. Kwa hiyo wazee wako wengi tu, kila mzee huwa na majina yake. Sasa ukisikia mchele robo na zinano, huyu ni mwenyekiti wa ngome ya wazee taifa. Huwezi kulipata simu nyingine yoyote, japokuwa kuna watu ambao walikuwa wanataka kuiga na wao kwamba mboga nane unga robo. Lakini hata watoto wadogo kuwauliza kati ya ugali na ubwabwa unataka nini? Atakwambia nataka ubwabwa. Hawezi kusema nataka ugali. Sawa sawa. Lakini mtaani ili jina walipokeaje la mchele robo na zinani? Wanafurahi, wengine wanaona ajabu. Inawezekana aje robo ya mchele ipikwe kweli? Ubwabwa utakuwaje? Wanafikiria kwamba tofauti. Lakini mimi nafahamu, naelewa. Kwanza kupika najua. Naweza nikapika chakula cha namna mbalimbali ambacho ni wali wenyewe naweza nikapika namna tofauti tofauti. Kwa sababu kuna ukunaji wa nazi, lakini kuna tui bubu lazima liwepo, maji yale ya kwanza kabisa, ile tui la kwanza kabisa unaweza ukapikia hilo, lakini lingine ukapikia ndani samaki na vitu vingine vyote ukapikia. Lakini kwa umaarufu huu hasa Dar es Salaam, nikaona hapana, bora niingie na kiki hii. Na kwa kweli imenisaidia sana kunitambulisha na kutanitabanaisha maeneo mengi, na watu huo wanacheka, wengine wanafurahi. Na kwa kweli unapokuwa hapo mzee, lazima uwepo wakati mwingine unafurahi, unacheka. Na hiyo ni huwa nimwambia tu kidogo, lakini wakati mwingine nawaambia babu yangu anaitwa Madebe Kabuliwazi, msumari wa jahazi, mtu kitu ndio havi. Naambia ni jina la utani la kila babu yangu, basi na wenyewe wanacheka na furahi. Ndio wazee namna zetu jinsi ambavyo tulivyo. Sawa sawa. Baada ya turudi kwenye siasa sasa, baada ya kuteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa kiongozi wa ngome ya wazee taifa, nini mikakati yako? Sasa hivi mikakati yangu ni mikubwa, kwa sababu nilikuwa na phase 1, sasa hivi nakuwa ni phase 2. Phase 1 ilikuwa ni kwamba nilikuwa naenda kutafuta maoni ya wazee mbalimbali kuhusiana na ugumu wa maisha, hali zao za maisha. Lakini nikafikiri, nikaona nikianza kwa watu ambao hawajulikani, hata ningemwambia mtu kwamba nilienda kwa wazee nikaenda kuchukua maoni yao, hakuna mtu angenisikiliza au akiniamini. Kwa hiyo nilianza kwenda kuchukua maoni kwa viongozi wakubwa ambao wana majina katika nchi, kama vile Joseph Sindi Warioba. Nilienda kwake tukamwomba tukae naye ili atueleze matatizo mbalimbali yanayohusu wazee, akatueleza. Tukaenda kwa Profesa Shivji, watu ni maarufu. Kwa hiyo hata nikisema kwamba nilienda kuchukua maoni ya wazee, watu wanajua kweli ni maoni ya wazee na hawa kweli ni wazee. Nikaenda kwa Joseph Butiku, nikaenda kuchukua maoni yake. Nikaenda kwa Amza Kasongo. Amza Kasongo huyu ni mwandishi wa habari wa zamani, wakati ule tunapata uhuru mwaka 61. Yeye ndio alikuwa anatangaza uhuru wa Tanganyika. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yake iko nzuri, bado ya kichwa chake kiko vizuri, na tumeongea naye sana. Lakini si huyo tu, tumeenda kufanya mazungumzo tena ya kutafuta maoni ya wazee kina Jenerali Ulimwengu. Tumeenda paka kwao, tumeongea nao. Lakini sio Jenerali Ulimwengu tu peke yake, kuna mtangazaji mmoja anaitwa Kibwana Dachi, tumeongea naye, tumezungumza naye, katusaidia, katupa michango mingi sana, kwa sababu chama hiki ni chama cha wazee, na sisi tumeshajipambanua kwamba sisi ndio tutakuwa wasemaji wa wazee, kwa sababu wazee wengi kazi yao wao ni kunungunika na kulalamika. Kwa hiyo hawana mahala ambapo wao wanaweza wakasema. Sasa mimi ndio kisemio chao.
kwamba nachukua yale ambayo yanayohusu wazee ambao wao hawezi kuyafikisha huko ambako inatakiwa kuyafikisha, afu mimi nafikisha. Na ndio maana tulivyoitwa kwenye baraza la vyama vya siasa kujadili masuala ya sheria za vyama vya siasa na sheria za uchaguzi, niliwakilisha kama wazee na nikataka wazee watajwe kwenye sheria hizo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye sensa ambayo iliyopita, ambayo takriban Watanzania wote tuko milioni 61, kati ya hao wanawake ni milioni 31, wanaume ni milioni 30, lakini wazee tuko asilimia 5.7 ya wazee wote nchi nzima. Hawa na wao wanatakiwa wao ni wapiga kura, lakini tunalalamika sisi na tunasikitika kwamba wazee wa Tanzania bara huku ndio tunakuwa hatuangaliwi stahiki zetu, kwa maana kwamba hatupati pensheni. Lakini hata wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi, pensheni zao wanacheleweshewa, japokuwa hawaongezewi lakini wanacheleweshewa. Sasa lazima sisi tupaze sauti, tuiambie serikali kwamba hawa wazee ambao asilimia 60 wazee wote wanakaa vijijini, asilimia 40 tu wazee wote ndio wanakaa mjini. Na hawa wazee ambao wanakaa mjini wako makundi matatu. Kundi la kwanza ni wazee ambao ni wafanya biashara, kundi la pili ni wazee ambao walikuwa ni wafanya kazi, na kundi la tatu ni wazee ambao wao kazi yao ilikuwa ni kuuza machungwa, kuuza karanga, kuuza maji, ambao hali zao dhoful hali, hawana uwezo wowote wa kujisaidia. Huyu alikuwa anafanya biashara, alhamdulillah uwezo anao, akiumwa anaondoka anaenda India, anakwenda popote kwa sababu nguvu za uchumi anazo. Huyu ni mzee. Na mzee mwingine ni huyu ambaye anapata pensheni yake kwenye serikali. Hawa tunasema ni ahueni. Tunachowasemea kwamba wafanyiwe tu haraka kulipiwa pensheni yao. Lakini wazee hasa tunayopigana nao ni hawa ambao hali zao ni mbaya. Mbali na hawa ambao wako kwenye makambi, wamewekwa kwenye makambi. Hawa ambao wamewekwa kwenye makambi ni wazee ambao hawana ndugu. Ndio wako kwenye makambi. Lakini pia hata makambi yenyewe hayako vizuri sana. Sisi hatutaki kukoti mambo ya Uingereza. Uingereza wazee wako vizuri sana. Na wazee wenyewe wanakoka namna hizo za namna mbili. Kuna wazee ambao wanakaa na familia zao na kuna wazee ambao wako kwenye makambi, lakini ukiangalia huduma zao ni nzuri, nzuri, nzuri sana. Tuache huko Uingereza, tuje tu hapa Zanzibar. Kuna wazee ambao wanalipwa wao kila mwezi shilingi 50,000. Sasa zamani walikuwa wanalipwa 20,000. Sasa hivi wanalipwa shilingi 50,000 kila mzee. Sasa tunaona inakuwaje, serikali ni moja na nchi ni moja. Wazanzibari walipwe kama pensheni yao shilingi 50,000. Huku Tanzania bara mzee hata kunywa glasi moja ya maziwa hanywi. Kwa nini? Kwa hiyo sisi pamoja na kulalamika na kuzungumza, tumezungumza sana, mawaziri wanazo taarifa zetu na nini. Solution yetu sisi tunachotaka kufanya sasa hivi ndio hiyo nani, kama ni picha mnanyo vijana mnasema season 2. Season 2 tunataka tuonane na Mheshimiwa Rais. Wazee wa Tanganyika wote bila kujali dini zao, bila kujali vyama vyao vya siasa, kabila, maeneo yanayotoka, tunataka tuonane wazee wote. Tuonane na Mheshimiwa Rais, tutoe nyongo zetu, tumueleze madhira ambayo yanatupata kama wazee na namna gani serikali ambayo wanaweza kutusaidia. Kuna hoja ambazo zinazungumzwa, lakini hoja hizo hazina afya. Kwamba Unguja kule wameweza hivyo kwa sababu Unguja population yake watu ni wachache, watu ni wadogo, kwa hiyo wameweza kuja kuwasaidia kwa sababu ni wadogo. Sasa hizi hoja, kama wao kule ni wachache, huku si wengi, na pato lake huku ni kubwa. Pato lake huku ni kubwa. Kwa hiyo bado serikali haiwezi ikakwepa kuweza kuwasaidia wazee. Ukiangalia kwenye katiba imezungumza hivi: wazee na watoto watakuwa wanasaidiwa na jamii. Kusaidiwa jamii manake nini? Manake wawe wanaombaomba, sio jamii hiyo inaombaomba, unaombaomba. Sasa mzee akishafika katika hatua hiyo, kwa kweli kuomba ni udhalili. Sisi tulidhani kwamba kungekuwa na fungu maalum kila mwezi wazee wanapata kama pensheni yao. Lakini hoja zingine zinakuja ambazo si za kweli, kwamba wazee tumewatengia masuala ya TASAF. TASAF mimi naijua vizuri TASAF ilivyoanza. TASAF haikuja kwa ajili ya wazee. TASAF ilikuja kwa ajili kusaidia jamii kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wanahitaji visima vya maji. Zamani serikali wanaweza kaleta pengine daraja.
watu wale hawahitaji daraja, wanahitaji kisima cha maji. Kwa hiyo mnasema sisi tunataka kisima cha maji. Mkisema kisima cha maji, basi wanatafutwa watu ambao watakuja kuchimba kile kisima. Miongoni mwa wale ambao watakuja kuchimba kisima, basi watu huwa wanawezeshwa. Sasa chimba mfereji hawezi, maskini ya Mungu. Yeye hali yake ameshatumikia taifa hili kwa muda mrefu. Katoa jasho lake kubwa kwa muda mrefu. Na hii tunayofanya sisi ni kuwatengenezeni na nyie. Next time mtakuja kuwa na nyinyi ni wazee, mtakuja kufaidi yale ambayo tulikuja kuyasema, mtafikia mahala mtatushukuru, useme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wazee wetu kina Mchele Robo na Zinane, Mungu awarehemu, wameweza kutusemea na sisi leo tumekutana na pension hii tunapata kama wazee. Sasa hivi vijana wengi hawalioni hilo. Lakini tunalifanya hivi kwa sababu hiyo itaenda ni vizazi kwa vizazi kwa vizazi. Leo rais wetu Samia Suluhu anaenda kwenye utu uzima, anaenda kwenye uzee. Nafikiri ana 60 na kidogo Samia Suluhu, kwa mujibu wa sheria zetu za nchi kwamba uzee unatambulika kuanzia miaka 60. Kwenye chama chetu cha ACT uzee unatambulika ukiwa na miaka 50. Ndio uzee. Lakini yote kwa yote ni kwamba wazee wanataka wapate nafuu ya maisha. Ukiangalia hali ya matibabu sio nzuri kabisa wala haridhiki. Hata wanaposema kwamba tuchukue ile bima ya afya. Bima ya afya inachagua aina ya magonjwa ambayo unaweza ile bima ya afya ikakufanyia kazi. Sisi tunachotaka full bima ya afya. Kama una tatizo basi utibiwe na bima ya afya imalize. Sio kwamba kupima na operation unatakiwa ulipe hela. Sasa faida gani ya kuwa na bima ya afya? Bima ya afya inatakiwa isaidie hasa makundi ya wazee. Tena kuna wazee wengine sasa hivi wala hawajui kama rais ni Samia tena Suluhu sasa hivi. Hawajui, wanajua bado Nyerere tu bado anatawala. Wala hajui kama alishanakufa kwa sababu kumbukumbu zimeshaondoka. Kuna wazee ambao wanajitambua na kuna wazee ambao hawajitambui. Sisi tunawazungumzia makundi yote matatu. Hawa ambao bado akili zao zinafanya kazi na wana mawazo mazuri, ndio tunaomba pia na wao wajumuishwe kwenye serikali kusaidia pale ambapo serikali utakapokuwa na matatizo. Leo watu wote wanasema tunataka katiba ya Joseph Sindi Warioba, katiba pendekezo. Sasa ukimwangalia Warioba mwenyewe ni mzee, lakini bado ana material kwenye kichwa chake kinafanya kazi. Mimi kwa kweli katika watu ambao wananifurahisha katika nchi hii, nampenda sana Steven Wasira. Steven Wasira ni bright sana, anajua anachokifanya. Lakini hata anaposema unajua kabisa anasema nini. Kama anazungumza siasa, siasa sinajulikana, lakini kama anazungumza ukweli, ukweli unajulikana. Lakini juzi hapa tumefanya uchaguzi wetu hapa kumchagua mwenyekiti wetu na viongozi wengine kama KC na wengine. Tulimwarifu viongozi wa CCM tulioalika ili waje kwenye mkutano wetu. Na uzuri wa bahati akaja Abdulrahman Kinana. Kwa kweli miongoni mwa watu ambao ni wa kweli, Abdulrahman Kinana ni mkweli. Maneno aliyozungumza ni kweli tupu. Kwamba uchaguzi mwaka 2020 haukuwa uchaguzi. Kwa hiyo ametumwa na Rais Samia Suluhu ili aje kutoa salamu kwa ACT Wazalendo. Lakini pia kuahidi kwamba uchaguzi utakayokuja huwa serikali mtaa na serikali kuu utakuwa uchaguzi wa haki na uhuru. Na akasema, na ndio haya ya kila siku nasema, hata ukishakuwa na katiba nzuri sana, katiba ambayo inasema pengine kwamba kila mwezi kila mwezi wanatakiwa watu wapate lita 5 ya maziwa, mfano wake, lakini nazungumzia mfano, upate lita 5 ya maziwa, upate mikate mitano na mpate shilingi 1,050 kila mwezi, mfano katiba ndio iseme hivyo kwa mfano. Alafu utawala, mtawala ambaye alikuwepo hawezi akayafuata hayo, anayaacha hayo mambo ya maziwa nini, yote anaacha. Sheria zilizotunga zote anaziacha. Kwa sababu ya nini? Anakuwa na utashi wake mwenyewe binafsi. Sheria, katiba anaacha, anafanya yale ya kwake. Kwa nini atoka tulio makufuri? Katiba silikuwepo, ipo, lakini tuliambiwa Tanzania wote hasa wapinzani hawajui kusoma wala kuandika. Na katiba ipo. Na mara nyingi tu watu walienda mahakamani kwa ajili sema rais kavunja katiba, rais kavunja katiba. Kwa hiyo katiba ni kitu kingine, sheria ni kitu kingine, utashi wa kisiasa kwa maana ya ile haki ni jambo lingine.
Rais anakuwa muungwana, rais anasema kwamba mimi nahakikisha kwamba haki itapatikana. Sasa mimi kwa hilo naunga mkono na nawapongeza, na nampongeza Rais Samia Suluhu, na mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kama haya commitment yao hii ambao wameahidi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwamba utakuwa wa haki na uhuru, na utakuwa uchaguzi kama chaguzi hizi za nyuma zilizopita, mwenye kushinda ameshinda. Ikienda kinyume na hapo, basi mimi ndio nitakuwa kwanza kueleza kwamba hawa viongozi wetu si wa kweli. Utu wa mtu ni namna ambavyo anavyosema, kwamba tuwe na amani, tuingie katika uchaguzi wetu vizuri, na hasa kama sisi wazee tunatakiwa tupige kura yetu, tukimaliza pale turudi tu nyumbani. Wale ambao watakuwa wamechaguliwa basi watangazwe, na wale ambao hakuchaguliwa basi wasitangazwe, kwa haki. Maana mimi nazungumzia haki. Uchaguzi fanyeni, lakini je, mnazingatia misingi ya haki? Wizi hakuna, ubabaishaji hakuna. Lakini jambo moja tu linatia wasiwasi sasa hivi, moja tu. Unajua sasa hivi sisi tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, ACT. Na haya yalikuwa ni makubaliano yetu sisi kati ya ACT Wazalendo na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, chini ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tuliwekea na masharti ya kuingia katika umoja huu wa serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba haya yatimizwe katika masharti hayo. Sasa tumekubaliana kabisa na tumeandikiana kabisa kila kitu, lakini ajabu mpaka sasa hivi hatujaona maendeleo yote katika yale tuliyokubaliana. Ndio maana tunafikia mahali tunasema wanaweza wakasema hivi lakini baadaye wakawa watekelezi. Sasa tumewaomba kwamba kama wakufanya haya, sisi tutajitoa katika umoja wa serikali ya kitaifa. Na unajua pato kubwa sana la Zanzibar ni utalii. Watalii wakiwa na hofu kwamba huenda wakiingia katika nchi ambayo tayari ina matatizo, haina uelewano, hawaji. Kwa hiyo uchumi wa Zanzibar manake utaporomoka. Sisi hatutaki uporomoke, na wala hatutaki Mzanzibari hata mmoja afe. Kwa nini afe? Kwa ajili ya uchaguzi tu. Uchaguzi kitu cha kupita. Ndio maana sisi kama ACT Wazalendo tulikuwa na slogan yetu ya ACT Wazalendo taifa kwanza, mabadiliko na uwazi, chukua hatua. Ile ilikuwa ni slogan yetu ya kwanza. Manake nini? Ni kwamba kama linatokea jambo la taifa, na wakati huo huko linatokea jambo la chama, unaanza kwanza la taifa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tutakufa, taifa litabaki. Vyama vyetu vitakufa, taifa litabaki. Tumeenda na slogan hiyo, sasa hivi tumebadilisha, tumeleta taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa sababu nataka taifa hili lazima liwe la wote. Lisiwe la watu wachache tu. Taifa la wote alafu maslahi ya watu wachache, hapana. Tunataka taifa la wote na maslahi ya wote. Ndio brand promise yetu sisi kama ACT Wazalendo. Na naahidi mimi na nishawaambia viongozi wenzangu ngome ya wazee kwamba tutafanya mengi makubwa mazuri sana katika nchi hii. Na wazee tutawapa nafasi kubwa kabisa katika nchi hii, na wao watakuwa natambulikana. Leo wanapoitwa tu wazee wanataka kuonana na Mheshimiwa Rais. Eti wazee wanachukuliwa ni wazee wa CCM tu. Wazee wa vyama vingine hawachukuliwi. Sasa ni wazee gani hawa ambao wanachukuliwa? Manake nataka mimi Rais Samia Suluhu asiwe mbaguzi. Kwamba akisema jamani nataka wazee, anatakiwa waone sasa na wazee wa vyama vingine wawepo. Wasimwambie Mheshimiwa Rais tumeshawaona tu wazee. Aa, sisi pia tuna maoni yetu. Sawa, huyo ni mzee Yasini, mzee wa mchele robo nazi nane. Tulikuwa tunazungumza naye mambo yanayohusiana na wazee. Nafikiri mtazamaji wetu wa Manyi Media umesikiliza vizuri na umemuelewa vizuri mipango yake mikakati kwa ajili ya wazee wa ngome ya wazee wa chama cha ACT Wazalendo. Ndio maana wamemwamini kwa mara nyingine kuwa mwenyekiti wa wazee. Jina langu ni Emily Mwaipopo, mpaka wakati mwingine tena, asante.